Huyo ni piga uwa, ana nguvu ya kuya kushoto sana. Kumbuka ni finali, anasema two category. Challenge asa, na amani kwisa. Wako ndani ya uga wa mtuhu. Wanatawala kipuku, ya usio. Amani Queens wamefanya mambo kuwa moja bila ya jawabu dhidi ya challengers. Mchuano unaendelea katikati ya uwanja wa referee. Twende kazi. Wenzangu, haya msikilizaji. Ocho. Haya msikilizaji. Ikiwa ni mechi. Challengers 0. Wale wengine ni Amani Kwita, sio? Katika siya uga, vijana wa Amani Kwita. Wanarejelea mpira tena jezi nambari 8 mgongoni. Anafanya mkimbio, tu anaacha mpira utoke. Itakuwa ni goalkeeper. Kwenye kazi wa katika lango la wale vijana wa challengers. Anakwenda nani goalkeeper yule mwite Edit goalkeeper. Anaeka mpira tena kwa zuri. Anaangalia mpenani. Rudi nyuma tu kama 2-3 tu. Alafu anapiga mbele kumtafuta mchezaji yule mwenye kimo kidogo jezi 9 mgongoni. Rudi tena, piga shemeji nione. Mpira mkubwa yule mfungaji wa bao la kwanza. Anafanya mkimbio lakini anakataa katakata mtoto wa watu jezi 5 mgongoni. Anasema kufa gari kufa dereva. Afadhali lawama kuliko fedheha. Anafanya mkimbio lakini wanakataa katakata. Anakimbilia mpira yule mchezaji jezi nambari 3. Mwite ya Roma Beverly. Amani Kwita Khadija. Piga tena jezi 2. Kata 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 mchezaji yule jezi nambari 8. Sijui tutamuita nani, tutamuita Joan. Sijui tumuite nani walai. Mchezaji yule mfungaji wa bao. Ni mrefu kumangalia. Nakumbuka Esther Ingolo. Jezi 9 sasa. Kuja nani mtoto wa watu. Lolo piga pira mkubwa amna mtu. Amna mtu pira unetabarisha tu unatoka. Mchezaji yule wanajulikana kama Aluach Airi. Mchezaji jezi nambari 9. Fanya mkimbio amna mtu. Wanarejelea mpira tena jezi ni 2 mgongoni. Chenga chenga sasa. Wanamtengenezea sambusa yule binti. Wanamtengenezea sambusa. Jezi 8 anapokea mpira katikati uwanja. Amani Queens wanakataa katakata. Jezi ni 6 mgongoni.